Mliponichagua na mkakubali kwa moyo mmoja niwe kiongozi wenu kwa miaka mitano, nikaahidi mbele yenu kwamba nitawatumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba shida zenu zitakuwa shida zangu, matatizo ya halmashauri hii yatakuwa yangu. Kazi yangu ni kuyachukua na kuyapeleka. Nikayachukua matatizo haya nikayapeleka wizarani. Katibu mkuu na mawaziri wa wizara wakanisikiliza, na taarifa zikapelekwa kwa mheshimiwa rais, na akakubali kutupa magari haya, magari matano ambayo thamani yake inakaribia shilingi bilioni moja. Tupige makofi kwa rais wetu. Kwa hiyo leo, wazazi wangu, tunapoona magari haya matano, usifikiri kwamba Tanzania nzima ina magari haya yote. Unaweza ukafikiri Tanzania nzima wamepata magari matano, hapana. Na sisi tunasema mama asante sana kwa kuipendelea Buchosa. Leo tuna magari matano. Wote mmeshuhudia. Haya yatawahudumia wananchi wetu. Lengo la rais wetu na lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuondoa kero za wananchi. Naamini kwa magari haya huduma zitakuwa bora zaidi. Kuna gari la wagonjwa, kuna gari la elimu, yako huku nyuma, yote yatahudumia wananchi wa Buchosa. Magari haya yatunzwe. Watumishi, mkurugenzi, magari haya myatunze. Na myajari. Na yafanye kazi za wananchi peke yake. Sitegemei na staraji kukutana mtu amepaki gari hii ba. Nitamkaba mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitamkaba, nitampeleka polisi. Haya magari yafanye kazi za wananchi peke yake. Kwa hiyo leo moyo wangu una furaha, na naamini na nyinyi mna furaha sana mioyoni mwenu. Wangapi wana furaha leo kushuhudia magari haya? Wana Buchosa, tukae mkao wa kula. Na mimi nawashukuru sana, naishukuru sana awamu ya sita. Lakini mtu anaweza akafikiri kwa nini unaishukuru awamu ya sita na mbunge Shigongo. Halmashauri ya wilaya ya Buchosa ilianzishwa mwaka 2015. Ilikuwa imenunua gari moja tu ambalo ni la mkurugenzi. Pia lilikuwa hakukua na gari, nafikiri kwamba lilikuwa limekuja gari moja la ambulance. Lakini leo hii kwenye awamu ya sita kupitia rais wetu tuna magari sita kwa muda mfupi tu, lakini kupitia mbunge wetu tuna magari sita. Kwa hiyo mbunge amekwenda, tumetoa shida zetu, mbunge amefikisha kwa rais na rais ametuletea magari. Watumishi wenzangu tu, ninachowaomba tukayatunze, tukayafanyie kazi vizuri, tukasimamie miradi yetu iishe vizuri. Sasa hivi Buchosa inachemka, basi tuende kufanya kazi. Umuhimu wa kuwa na huduma ya afya, kuwa na majengo, lakini kuwa na gari ya wagonjwa. Kwa sababu jiografia yetu tunaifahamu, sio wote tuko kwenye Hunge, sio wote wako karibu na Isaka kwa maana ya hospitali. Kuna wengine watapata dharura wakiwa mbali. Lakini unapokuwa na kitendea kazi, maana yake wote tutaweza kufika kwa wakati na tutapata ile huduma ambayo inakusudiwa. Kwa sababu mwisho wa siku majengo tulionayo ni huduma kwa wananchi. Wananchi wapate ile huduma. Kwa hiyo changamoto tulionayo sasa ni sisi watu wa huduma. Vitendea kazi vimeletwa, tunatakiwa tutoe huduma iliyokusudiwa kwa wananchi. Mkurugenzi, Mheshimiwa Rais amemaliza jukumu lake. Sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha haya magari tunayatunza ili tija yake ionekane. Yatumike kwa kazi iliyokusudiwa. Na yasitumike kwa matumizi mengine. Kwa hiyo afisa usafirishaji, ili ni jukumu lako. Madereva ambao, na hii ni maelekezo kwao, haya magari ambayo wanakabidhiwa wayatumie magari hayo kwa shughuli iliyokusudiwa. Na sio kuyatumia tu, lakini vile vile kuyatunza magari hayo. Ni wajibu wao. Kwenye majukumu ya dereva, moja ni kutunza chombo anachokitumia. Wakisha chombo hicho kiko katika hali nzuri muda wote, katika hali ya usafi, na pale kinapohitaji matengenezo atoe taarifa mapema. Kwa hiyo tutegemee magari haya kusikia
yametumika vibaya ama yameharibika kwa sababu ya uzembe wa mtu. Hatutakubali hilo, na tukilibaini kwamba gari imepata changamoto yote kwa sababu ya uzembe wa dereva au anayemsimamia dereva, hatua zitachukuliwa kwa wanaohusika. Ndugu zangu wana Buchosa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Haijawahi tokea magari matano kwa mkupuo yanakuja Buchosa. Yanakuja Buchosa si kwamba kuja kutalii, yanakuja kutoa huduma. Mheshimiwa mbunge, na kuomba uzifikishe salamu hizi kwa rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwambie tuko bega na yeye na tusasimama na yeye. Tuko bega na Shigongo, nani kama Shigongo? Ndugu zangu, niwaambieni, yapo mambo ya kufananisha, lakini kuna mambo sio ya kufananisha. Siku zote nasema tumepata mbunge, tumepata magari sita, magari matano yametoka serikali kuu, kazi ya mama Samia Hassan Suluhu. Bila kumsahau mbunge wetu Eric Shigongo, manake bila kuelezea shida za wanabuchosa, mama singejua kwamba tuna shida kiasi hiki. Tumepata magari mapya matano kutoka serikali kuu. Lakini bila kumsahau mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Buchosa na timu yake, anafanya kazi vizuri, anasimamia mapato vizuri, amenunua, yani Buchosa tumenunua gari moja jipya la thamani ya milioni 175. Kwa kweli tumefurahi sana kupata magari kama hayo. Tumepata huduma nzuri na tumefurahi wote. Yaani hakuna mtu asiyefurahi. Tulikuwa tumeteseka sana, tulikuwa na magari mabovu, tumepata magari mazuri. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu. Tunamuombea afya njema. Kwa kweli tumefurahi sana kwa kupata huduma kutoka kwa rais wetu mama Samia Suluhu Hassan kwa kuletea magari, pia likiwemo na gari la wagonjwa. Yaani tumefurahi sana tukiwa wa mama. Zamani tulikuwa na changamoto kubwa sana. Yaani kama mama mjamzito tulikuwa tunasumbuka, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu. Hatukuwa na gari la wagonjwa, leo hii tumelipata. Upande wa elimu hatukuwa na gari la elimu, leo hii tumeipata. Lakini pamoja na hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye halmashauri ya Buchosa. Hapakuwa na huduma zozote. Mgonjwa akiugua ilikuwa inakuwa ngumu sana kufikiwa na huduma aweza kumpeleka hospitali. Kwa hiyo kwa magari haya mimi napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa haya magari kwa Buchosa. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, pia aendelee kuwa na moyo huo wa kutoa na kuikumbuka Buchosa pia.